Hi. Tulikuwa tumeishia kwenye sort. Tutorial iliyopita tuliishia kwenye sort. So tunaendelea. My name ni CG Richie 6. Kama kawaida tunaendelea. Ukiangalia hapa maneno yangu hayajapangika kwa alphabetically. Sort maana yake nini? Sort inakuwa ina sort from A to Z. But kuna vitu viwili. Kuna kusort A to Z au Z to A, na kuna kusort 1 to 100 au 1 to certain number au 100 to certain number. Yani nimetumia 1 to 100 kumaanisha kwamba kubwa na ndogo au kubwa au ndogo kubwa. Yeah, that's so. So hivi vitu vinakuwa kuna maneno yake yanayotumika. Kuna ascending and descending. Kwa hiyo kwenye sort, tukija kwenye sort, tukija kwenye home hapa, tukija kwenye sort, kwenye sort hapa ukibonyeza unakuta kuna hii hapa inafunguka inafunguka sort text ambayo inakuwa ni ina kifali chake hapo cha kusetia. So ukiangalia hapa sisi tunacho set hapa sisi ni paragraph ambayo ni haya maneno ambayo tumeyamaki hapa. Okay, tumeyamaki hapa, na type tulichokimaki ni text. So tunachokifanya hapa tuna set text, lakini hapo ukiangalia kuna ascending and descending. Ascending ni kuanzia A to Z au moja mpaka namba zingine kule, yani kuanzia ndogo kwenda kubwa. Okay, alafu descending ni kuanzia kubwa kwenda ndogo, yani kwa mfano Z to A au kwenye namba fulani labda tuseme 2000 to 1. Okay, hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nikisort hapa kwa mfano A to Z, hapa kwa sababu nimesort text, type yetu ni text, kwa hiyo ita sort to A to Z, sio namba. Maana hapa ukibonyeza hapa kuna namba, kuna date. Kwa hiyo ukisort kama text, ita sort text kwamba itazitem as A to Z, yani itazipanga kulingana na first alphabet ambayo inaonekana mwanzoni. Yani ile herufi ya kwanza ya jina ndio itakayopanga, itakuwa inasoma A ngapi itazipanga kiana hiyo. So nikibonyeza ascending, nikabonyeza namna hii, unaanza kuona kabisa imeanza na C, kumaanisha kwamba ina sort kuanzia A to Z. So pia naweza nikamark mfano ukamark, then ukada kwenye sort hapa, then ukabonyeza descending. Ukibonyeza descending inaonyesha kwamba una sort type ni text, then unabonyeza descending. Ukibonyeza descending itaanza zile za mwishoni ambazo ziko karibu na Z, then inaenda kwenye A. Kwa hiyo hapo unaweza ukasort hata namba. The way unavyosort text sio ni wewe tu, unafika hapo unachagua unachokisort, lakini kama kwenye selection ulio select kuna header, yani kuna kichwa cha habari au kuna inabidi uselect hapa ili itambue kwamba header row, kuna header row, au kama hakuna header row unabonyeza no header row. Kwa mfano unaona hapa nikibonyeza inakuwa. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa sina header row, so inabidi nibonyeze no header row. Kuna more option, this is more advanced. Tukifanya hapo tutakuwa tunaenda mbali zaidi, na wakati kitu ambacho desired effect tumeshaipata, so haina haja kumchanganya mtu ambaye hajui kabisa. Okay, so hapo panatosha. Then hiyo vitu kama hivyo mtu akiwa anafanya mwenyewe anaweza akajiongeza akaendelea kufanya, lakini akishindwa, write your comment there, mimi nitafanya tutorial kwa ajili ya hiyo kitu. Okay, so the way to sort text ni hivyo, na kusort number pia ni hivyo. Unafika hapa tu unachagua ni namba, okay, au ni date. Kwa mfano labda nichague namba tu, nikitatokea nini? Okay, ascending, hajatokea chochote. Descending, hajatokea chochote kwa sababu hakuna namba ambayo tumemaki pale. Okay, yeah. Okay, tunafuata hapa chini kwenye paragraph alignment. Paragraph alignment, kuna alignment left, kuna center, kuna right, alafu kuna justify. So kuna mifano yake. Hapa alignment left inamaanisha kwamba maneno yako yanakuwa yanaanzia kushoto yanaenda kulia, lakini kushoto kunakuwa kumenyoka namna hii, kama hii icon inavyoonyesha kwamba kushoto huku kunakuwa kumelingana, lakini huku haijalishi sentence inaishia wapi. Inaweza ikaishia katikati, inaweza ikaishia mwishoni, inaweza ikaishia wapi, lakini ikiishia katikati inaweza ikaanza katika hivyo, yani huku mwishoni kunakuwa hakujapangika vizuri, lakini mwanzoni kunakuwa kumeanza kwa mstari kabisa. Hiyo ndio align left. Align left maneno yake ni hapa. Kwa mfano ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba hapa tume align huku mwanzoni huku pamelingana kabisa hapa, lakini ukija huku unaona neno limeishia hapa, ili limeishia hapa, ili limeishia hapa. Okay, hiyo ndio maana ya nini ya ku align left. Lakini tunafuata align center.
kwa align center. Align center maneno yote yanakuwa center. Yaani haijalishi huku na huku. Kwa hiyo huku na huku panakuwa ovyo. Kama unavyoona hapa. Huku pako ovyo na huku pako ovyo, lakini maneno yote yanajipanga katikati tu. Kwa kama hivi mishale nilizokuonyesha kwamba haya maneno yote yanakuwa compressed katikati, yani kwamba yanakaa katikati. Kwa hiyo neno unaandika lazima lianzie pale katikati na kwa linajitawana pole pole kama unavyoona hapa. Kwa hiyo nikisema nayapanga labda ni align left kama ambavyo tumesoma, nina mark, nikisha mark namna hii, then ninakuja hapa nabonyeza hii hapa. Nikibonyeza namna hii left, kitu kinaenda huko. Lakini nikirudisha center, kitu kinakaa center. Na kama kawaida, nikiweka tu text, unaona kabisa hiki kivuli kinahama, kumaanisha kwamba effect ya hiyo kitu iko katika eneo hilo. Okay, ninasema hii kila muda kwa sababu ni rahisi sana kujua kwamba hapa sasa hivi kuna nini, hapa kuna nini. Ukiweka tu hivi mouse, unaona inahama. Hapa kwa hiyo unajua kabisa maneno yamealign kuanzia left. Okay? Yeah. Tunaenda kwenye align right. Align right ni sawa tu, ni kinyume cha align left. Kwa hiki kinyume, kwa mfano nikija hapa ni right click, nikija align right ni kinyume chake tu, kwamba huko mwanzo ilikuwa inalingana, huko sasa hivi ndio inalingana, huko hayalingani. Okay? Kwa mfano wake huko hapa chini, ukiangalia hapa huko mwanzoni hapa kabisa maneno yamenyoka kabisa vya. Yaani unaweza kupiga hata mstari namna hii. Lakini huku sentence imekomea hapa, hii imekomea hapa, hii imekomea hapa. Na nikiweka koza yangu hapa, unaona kabisa effect iko kwenye align right. Okay. Tunakuja inayofuatia justify. Okay? Hii inaitwa justify. Hii hapa justify. Nikiweka koza yangu tu hapa, unaona kabisa nani kivuli kinaenda kwenye justify. Yaani ile selection inaenda kwenye justify. Justify ndio inayotumika sana kwenye document nyingi na document zote, yani justify. Yaani hivyo document zote, kwa sababu ukiangalia hata mwenyewe hapa maneno yamepangika vizuri kabisa. Mwanzoni yamelingana, mwishoni yamelingana. Yaani huku yamelingana na huku yamelingana. Hiyo ndio inayoitwa justify. Kwa hiyo justify yenyewe inalinganisha mwanzo na mwisho. Kwa hiyo document yako inakuwa imetulia kabisa kinamna hiyo. Hiyo ni justify. So nikisema haya maneno niyabadilishe niweke kwenye align center, yanabadilika namna hiyo. Nikirudisha kwenye justify kama hivyo. Okay? As you see. Tunakuja hapa, kuna inafuata line spacing. Line spacing ni hapa ina vimishale viwili ambavyo vimepishana hivi. Okay? Hivi. Okay, line spacing. Line spacing yenyewe, spacing zinazungumziwa ni space gani? Spacing zinazungumziwa ni hizi za katikati hapa. Yaani nafasi inayobaki kati ya mstari wa juu na mstari wa chini. Hiyo ndio inaitwa line spacing. Na nimespecify hapa kwamba ukiangalia hapa tumetumia line spacing ya 1. Okay? Tumetumia line spacing ya 1. Hapa tumetumia line spacing ya 1. Hapa nimewekea size ni 1.0. So nikisema niongeze size, nikimaki tu hapa namna hii, nikaja kwenye line spacing, size zipo za aina tofauti hapo, lakini the best most huwa tunatumia 1.5 au tunatumia 2. Hapa 2 nikiweka inaonekana kubwa. Umeona inaonekana kubwa, ni kwa sababu tu screen yangu nimeizoom, yani nimefanya scale up iwe kubwa, maandishi yaonekane ili wewe uweze kuona. Nikisema niweke screen kama kawaida, kwa sababu screen ni kubwa, utaona vimaandishi vidogo, kwa hiyo hauwezi kuona hata kwenye screen yako. Na is better tu kwamba ukiwa unaangalia kwenye kamera, kwa mfano unatumia simu, unaigeuza kidogo, unaweka portrait, video inajaa screen nzima, unaweza kuona vizuri. Okay? Kwa hapa nikiwa naweka hivi unaona kabisa kwamba maandishi yangu yanaachia line spacing. Okay, kuna sehemu ya kuseti, kuadd space before paragraph, kuadd nini. Hivi vyote ni more advanced, lakini the best things ambazo the basics unaweza kuifahamu ni this one. Kama kuna mtu ambaye anahitaji vitu, comment hapo chini, tutatengeneza kitu ambacho kinahusiana na hiki kitu. Hatuwezi kumchanganya mtu akiwa anaenda akakuta vitu vingi anashindwa kuelewa. Kwa line spacing unakuja kuchagua tu hapa that the best ni 1.5 and 2. Lakini hapa nikiweka 2 unaona ni kubwa, lakini sio kubwa hivyo kwa sababu nimezoom. Screen yangu nimezoom. So ukiweka kwa hapo unaona kabisa kwamba the best au 1.5 is the best. Lakini 1 yamebanana kinyama yani. Yaani ni yamebanana sana. Ukiangalia hata wewe unaweza kaona. Kuna line spacing options kwa mtu ambaye anahitaji hizi,
Comment hapo chini, mimi nitatengeneza tutorial kuhusiana na hiyo bure kabisa. Okay. Hiyo ilikuwa ni size ya line spacing. Tunachofuata hapa kwenye line spacing inafuata nini? Shading. Okay? Shading uweze kutofautisha hivi vitu viwili. Kuna shading, kuna highlight na shading. Shading una shade, yani unapaka, si ndio? Unapaka yeah. Alafu highlight unakoleza, tuseme sijui unakoleza yeah, like so. Highlights yani ni vitu ambavyo yani kwamba uki highlight sehemu fulani inamaanisha kwamba ukifunua tu hivi unakiona kwanza chenyewe kabla hujaona vitu vingine. Hivyo ndo maana highlight. Highlight na shading zinatofautiana vitu viwili. Yeah, viwili, yes, yeah. Ukifanya highlight haibadilishi muonekano wa yani color ya neno. Lakini shading inabadilisha color ya neno ili wewe uweze kuona, okay? Lakini highlight haibadilishi. Kwa mfano kama una marker pen nyeusi ukachora kwenye kitabu ambacho kina maneno meusi, inamaanisha kwamba yale maneno utakuwa huyaoni. Lakini ukihighlight, ukisema una shade, inamaanisha kwamba inabidi uchoe rangi yoyote. Ukichora rangi yoyote yenyewe yale maneno yataonekana ili wewe uweze kuona. Kwa hiyo shading na highlight zinatofautiana hivyo vitu viwili. Kwa hiyo tukija hapa tukaanza kushade. Hapa tukishade hapa utaona utofauti. Kwenye shading nikiweka shading hapa nikachagua color. Kwa mfano nikichagua hii gray, unaona maandishi yangu yamekuwa kama meusi, lakini by the way haya ni meupe. Kwa hiyo yenyewe shading inakufanya wewe uone andishi unalotaka kusoma. Lakini tukisema to highlight, tukihighlight kwa mfano hii hapa huu mstari, tukahighlight labda tuweke hiyo rangi ya njano au nyekundu, unaona color inabaki ile ile, haibadiliki. Color ya maandishi ni nyeupe tu. Ukiweka nyeusi ni vile vile tu. Ukiweka nyeupe hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye highlight na shading nadhani unaona kuna utofauti hapa. Nikisema ni shade ni shade kwa hii color hapa, kama tulioweka hapo ili tuone utofauti ni upi. Nadhani unaona, yani tutafute color ambayo inalandana kidogo na hii hapo juu. Lakini unaona maandishi yanakuwa meusi tu. Kwa mfano nikiweka meusi, nikiweka cheusi yanakuwa meupe. Nikiweka rangi hiyo yanakuwa meusi. Kwa hiyo shading na highlight ni tofauti. Shading na highlight ni tofauti kabisa. Kama hapo unavyoona nilivyo shade, hapa nimeshade paragraph nzima. Okay, hapa nimeshade paragraph nzima, lakini unaweza ukashade alafu then ukaja highlight. Kwa hiyo shading inaweza ikaingiliana na highlight. Ukaja nika highlight. Nimeshade kwa nyuma lakini naweza kuja ku highlight. Kwa sababu highlight yenyewe ni kumark ili neno uweze kuliona before maneno mengine. Lakini ukishade inamaanisha kwamba unapaka color nyuma, lakini ile color inarekebisha color ya maandishi yako ili uweze kuyaona. Hiyo ilikuwa ni kwenye shading. Na hapo wamekuandikia kabisa change the color behind the selected text, paragraph or table au cell. Okay. Hapo ni mwisho. Tukija tutaanza styles na editing. Baada ya hapo mtu atakuwa anaweza kuandika document yake safi kabisa, bila mikwaruzo. Kwa hiyo tukitoka hapo tutaanza kusoma insert. Tutakuwa tunasoma kwa kurudi nyuma, maana insert, tukiinsert lazima turudi home, then tuje ukiinsert kitu lazima kuna options zinaongezeka. Kwa hiyo hizi vinavyofuatia hapa ni vitu vidogo sana, tutakuwa tunasoma kimoja, lakini sio kama tulivyosoma hapa kwenye home, kwa sababu hapa home ni most defaults ambapo panajenga msingi wa kuandika document. Thank you. Karibu sana, usiache kusubscribe, like na comment.